Babangu ndo ya amelala hapa na mama ndo la amelala pale mama yangu. Naomba usaidizi wenu tafadhali, naomba umeweza kutusaidia kwa njia yoyote ile kwa sababu hatuna heni. Watoto wanasumbuka sana. Pia wanafika wananiambia Silvia, leo natuma hii, nashindwa kumwambia sina pesa. Kwa sababu ukimwambia una pesa, mtoto anaona ni kama umemnyima. Na lakini ukweli hauna. So inakanga challenge sana. So nataka tu tafadhali mtusaidie. Nisaidie especially mandugu zangu hawa. Wapate school fees na hizo pesa zenye wanatuma za CPC. Unakanga ngumu sana. So tumesunguka kuomba usaidizi, bado hatuchapata. Bado tuko tu. Na ndugu zangu tu, siku zingine wako shule, siku zingine wako nyumbani, kwa sababu wanatumwa pesa. Pesa imekuwa mingi from kama venye daddy alipas, kama huwa graduate. Kuna venye wanaripa school fees. So, hiyo pesa ya school fees, kupata, anko yangu anapata tu kidogo, na natoa. So, venye maziku zinaendelea kuenda, hiyo school fees inaendelea kuongezeka. Kwa majina naitwa Sylvia, mimi ni first born kwa familia yetu. Niko na mabrother watatu nyuma yangu. So babangu alipata accident on 2019. Ilikuanga jioni. Tulikuwa tunamngojea. Tukapigiwa simu tukaambiwa baba yenu amepata accident, kimbia mumuone. So tulikimbia Lenmek tukampata huko ameumia na hakuongea hata kidogo. So alipasi hivyo bila kuongea kitu yoyote. Na mam amekaka filamu ya 2019 alikuwa vizuri. Kifika 2023, mamu aligonjeka wiki ya kwanza, tukakaa naye hapa nje. Wiki ya pili, ikakaa serious, tukampeleka hospitali, Lenmek. So alikaa wiki mbili, hakuongea kitu yoyote, pia yeye alipassive. So kwa familia, kuna challenges. So tuna experience a lot kwa sahi. Kwa sababu tulikuwa na life poa hapo nyuma, lakini saa hii ni ngumu, especially kwa hawa ndugu zangu wadogo wawili anaenda shule, na saa hii anko yangu ana kibarua na ana familia pia analisha. Inakaa challenge kwake kwa sababu watoto wanatoka shule wanamwambia leo tunataka hii, kesho tunataka ile, lakini saa hii inakaa ngumu kama especially kwa shule. Inabidi apambane lakini anashindwa. Kwa sababu kama school fees sahi ni challenges. Kama watoto wa CPC sahi, pesa wanatuma leo kesho. Inakaa ni challenges kupata hiyo pesa. Kwa sababu bia mi sina kibarua. Mi niliacha shule, wali babangu alipass. Hiyo ilikuwa 2019. Niliacha form 3. Kwa sababu mamu hakuwa na uwezo yote wakunisaidia kuendelea na shule. Pia bradhangu alifanya class 8. Pia yaliona life ni ngumu. Pia yakaacha. Lakini anko yangu alichitolea, akamweka kwa course ya welding. Iyo course ya welding ndo babangu alikuwa anafanya. So mtoto aliamua kuchukua talent ya baba, aone kama iko siku pia yatajisaidia. So iyo course ndako kwa sahi, lakini inahitajika pesa ya mtihani. Iyo 28. Hiyo pesa kupata saa hii ni challenge kwa sababu hatuna kazi, tuko tu, maisha ni ngumu. Tunashindwa ni nini cha kufanya. So tumesunguka kuomba usaidizi, bado hatuchapata. Bado tuko tu. Na ndugu zangu tu, siku zingine wako shule, siku zingine wako nyumbani, kwa sababu wanatumwa pesa. Pesa imekuwa mingi from kama venye daddy alipass, kama huwa graduate. Kuna venye wanaripa school fees. So, hiyo pesa ya school fees, kupata, anko yangu anapata tu kidogo, na natoa. So, venye maziku zinaendelea kuenda, hiyo school fees inaendelea kuongezeka. Hiyo siku ya palio ya mamu, walikuwa hapa, walikuja wakapresenta watoto wengine, kusi wanasoma huko. So, walituambia, watatusaidia kwa school fees kidogo. Walituondolea kwa school fees ya 2023, walitoa kidogo balance, kwa sababu alikuwa na balance kubwa. So walitoa balance kidogo. So hii yenye ilibaki walituambia hawatatusaidia. Tuone venye tunafanya. So ni ngumu kupata hiyo school fees kwa sahi. Kwa sababu mimi sina kibarua yoyote yenye naweza fanya.
niko tu na wananipigianga simu wananiambia Sylvia, leo nimetumwa pesa fulani. Leo sina viatu ya shule. Nakaa challenge. Vitabu ni wananunua vitabu every week. Na si kitabu ni kiefor. So inakaanga challenge kupata vitu kama hiyo. Mimi nikuwa naishi life mzuri nikiwa na baba. Alikuwa ananilipia school fees kutoka first term mpaka third term. So sikuwa nafukuzwa shule. So nikuwa nimezoea ile life ya kukaa shule bila kufukuzwa. Hasa venye alipasi, hakuna mtu mwenye alikuwa ananisaidia kutoa hiyo school fees. Na kufika shule, narudishwa, naambiwa ndio leta school fees. So niliona hiyo life ni ngumu na mamu hakuwa na heni, ana biashara ni ile anaendanga ya 150 kwa siku 100. So na kuna wengine kusoma, so niliona namsumbua. So mimi niliamua kuacha. Niko 23 sai, na brother yangu mwenye ananifuata ni 17. Mwenye anamfuata ni 14 na last born ni 10. So tuko 4. Mimi naweza rudi kwa sababu nilikuwa na dream zangu. Lakini zilikufa ile siku babangu alikufa. Kwa sababu alikuwa kila kitu kwangu. Kwa sababu nilikuwa so close na babangu sana. Wakati alikufa niliumia sana. Na sikumaliza masiku pia. Mamu akapasi. Na mamu time alipasi, yu time nilikuwa usi. Pia mimi nilikuwa mgonjwa sana. Na nilikuwa nafaa kuenda kuexchange. Mtu mwenye alikuwa usi kumuangalia. Nikagonjeka. So mamu akipasi, mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa ngosi. Mimi nilikuwa kujua after siku mbili zimeisha mamu amepasi. Mimi nilikuwa nataka kukaa daktari. Kwa sababu, nilikuwa naishi na nyanyangu. Mama babangu. So nyanyangu vile nilikuwa naishi na yeye. Yenda alinifanya nilikuwa nataka kukaa daktari. Alikuwa na ugonjwa ya sukari na pressure. Nyanyangu alikuwa anafika na faint usiku. Ninashindwa nifanye nini. Inabidi napiga nduru naita watu wamsaidie. So nilikaa na yeye niliona venye anateseka. Ndio maana nilisema at least nikikaa daktari naweza saidia mtu mwenye uko so close na mimi, mtu yoyote mwenye ni mgonjwa. Ndio nisiende kuomba usaidizi haraka, at least nijue kuna kitu naweza kufanya. Na mimi kwa saa hii nataka nisome, si hata nitisaidie mimi, nisaidie mabrother zangu. At least hata mimi nikikuja kwetu ni feel nipate kuna watu wenye naongelesha. Na kama leo venye mmekuja mmeona nyumba zimefungwa, hakuna mtu, yani huko tu nakuja kwenu unashindwa venye unaingia. Nyumba hakuna mtu mwenye anakuambia hata karibu. So nataka at least mbia nisome nisaidie mabrother zangu, hata wao wakisoma wakikaa watu wakubwa. At least ukikuja kwenu una feel kuna watu. Mimi naweza ansia mari niliachia kwa sababu sijakaa nje sana. Kwa exams mimi sikuwa nafika birosi maina. Hapana. Nilikuwa naenda C+ kwenda juu. Naweza soma na nimalize hata dream za babangu. Nimalize zile vitu alikuwa ameachia njiani. Kwa sababu wakati alikufa, ameacha mengi na mengi yamelala. Na venye amelala, vitu zake zote almost zimelala. Naweza taka nisome nisaidie mali babangu aliachia. Pia nimalizie na mama yangu mali pia aliachia. Kuna vitu mingi. Kama hiyo workshop yake ilifungwa kwa sababu hakuna mtu mwenye ange endelea. Sasa hizo vitu zake zimeharibika zote zikekwa kwa nyumba. So hiyo inaweza nifanya hata ninunue mashini kama hizo. At least yu brother angu mwenye nasomea hiyo course afungue hiyo workshop ya babangu. At least afanye 1-2 yenye baba alikuwa anafanya. Kwa sababu ilifika mpaka mahali walikuwa wanataka kukatiwa stima hapa nyumbani kwa sababu hiyo pili ya stima ilienda juu. Wakauza ng'ombe yenye ilikuwa hapa nyumbani, wakalipa hiyo pili. So ni ngumu. Mtu yoyote mwenye ananisikiza, nawaomba tafadhali mtusaidie. Especially kwa hawa ndugu zangu wadogo. Nataka wasome. Asije kama mimi mwenye nimeachia shule njiani. Nataka wasome. At least wakae na future mzuri hapo mbele. Kwa namba yangu ya 0792-37-7851. Majina ilikuja kwa bat ni long spellings. Ninaitwa Sylvia Bati. Kwa simu inasoma Sylvia. Imeandikwa so kama kikisi. Bati utaijua tu ni Sylvia Moses.